Ni msakatonge OG from Alobo Vibes. Ni kukumbushe tu ikiwa liku waje subscribe, like, comment and share. Basi kisha wafanya hivyo liku support kazi za mahomo. Mana Alobo Vibes ni fari yetu sote. So leo nakusogezea kipindi flani amazing sana, okay? Ambacho kimebatizwa jina la Kideo. Tunaenda kupitia kazi za wasanii wa mahomo. Tunapitia makosa ya kuwapi ambayo aliyafanya kwenye video, vitu kama hivyo. So cha kufanya ni kukumbushe, okay? Stay tanari. Kinye cha kufanya, kaa nasi mwanzo mpaka mwisho. Yeah, asante sana. Let's go! Inenobe na malame to mamina bangu bangu lele bangu bangu lele kila lusuku niba ombenda na bila suku chimo oe shike eobe yomo panga na uto ine babo omanya Hoya wanangu umeona hiyo hapo? Afu msela kuna style flani, okay? Ni kama alikuwa na mimina dawa kwenye tomato ile. Alafu kile kibegi ambacho alikuwa amevalia kinacheza sana, ni kama hakina maji ndani yake. Hebu rudisha watu kwa kuacha kifuko. Wait. Acheki hicho kibegi kinacheza flani hivi, ni kama hakina maji ndani yake. So mwanetu hapa ametupiga, tuelewi mazingira yakoje. Let's go. Lufalanga, Meona hiyo wanangu. Say show show let the is it wait. Tumekubali hiyo, tumekubali. Kata kwanza babu kata. Na cheki ile chupa hapo juu. Kedim nyama. Lina maji, lina maji. Hamna maji. Kwa muonekano kabisa alivyoshika beskeli. Amebezi kwenye uzito ndio vile kiki. Hamna maji. Hamna maji, Joseph. Kwa hapa mwanetu ametupiga kwa upande mwingine tena. Ah, hii video ina ukulungwa fulani ambao tulikuwa tuelewi. Kwa ukiona vitu kama hivi unafikiri labda wapo serious. Hamna kitu tunzetu. Hapo mna kitu hapo. Hata binti naye ana maji. Peleka ni saa, bitu sina amani ulugwande tu. Soba soba na imani. Soba na imani. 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 Soba soba na imani. Twa ndani. Bana rafa bara aku ubana yo aku ubana ma Samani kata kwanza video. Okay. Mimi hapo nimeona Kidim nyama anaongea kwenye simu. Je. Yeah. Anaongea na mchumba wake. Alafu naona tena huyo mchumba wake amekuja kuuza kitu kwa Kidim nyama, amekuja kununua. Yeah. Asa hapo nakuaje? Sielewi mazingira baba. Wait. Cheki fresh. Sio. Kidim nyama anamuuzia kitu. Oya, umeona hiyo mwanangu? Yaani msela, okay? Alikuwa anauza viatu. Yupo sokoni pale. Alafu akampigia demu simu aje achukue mazagazaga. Lakini cha ajabu, hatujamuona demu alipopokea simu au alipoongea. Tulichokiona tumeona aishafika tayari. Hatuelewi anamaanisha nini. Kwa hiyo hapo ametupiga chini. Let's go. Ya, pasó el
ile ni emo saa Ichoicha maswahili wano tena Umilivu la mbivu Na ile ni emo saa Unanguisha kwa kidogo hapo Okay Hapo tumemuona yani amepeleka ndoo alafu tujajua yani kwenye ndoo kuna nini alafu tena isoshi tena tukana tena ndoo iko pale Yeah Yani ni teki flani hivi sawa ambayo bimdada alikuja kununua mazagazaga lakini hamjaona kuwa ni mda gani ambao mazagazaga aliyowekwa kwenye ndoo alafu kuna teki flani ambayo alikuwa ashamtwisha akaenda lakini cha ajabu teki ikarudia tena pale pale kitu ambacho hakieleweki wanetu mimi sijafanya sijafanya kosa lolote ni wanangu wa nyuma wasielewe mazingira tu jelezi si tu wenzetu Oya. Oya. Dua. Umeona hiyo? Nimeikubali nimeona. Umeona? Nimeona. Saka live hapo. Yaani bimdada sawa? Alitoka kule na siji mahindi, siji nini lakini hatujaona walivyosaka unga. Tumeona tu ushakuwa unga afu msela wetu ndo ameweka begani, hatuelewi kwa waliosaga saa ngapi unga. Wakinyanganya sana. Aise, movie za homu zina raha yake kweli. Wenzetu. Unga, waliusaga saa ngapi? Wanetu wa, hapo spy ndo aligusa hiyo. Hiyo kazi ya spy. Naonda mbese che, wabane bana, wabane bana. Naonda ubinya che, wabane bana, wabane bana. Onda mbese che, wabane bana, wabane bana. Naonda ubinya che, wabane bana, wabane bana. Naonda ushingo onde, ushingo onde, janile. Naonda ushingo onde, ushingo onde, Tena kwa muonekano huu hapa sawa kuna kiklip ambacho kimepita hapo sasa hivi mashine ya kusaga okay ikiwa imewaka waga kuna mtetemeko fulani na yani hata ukiwa na record kuna vibration fulani na kuna vibrate lakini kwenye hicho clip ambacho kimepita hapo haija vibrate yani hamna kitu hapo na maana ilikuwa imezima hapo anatuzuga kama unaona Hebu kata kwa kidogo. Okay. Yapo nimeona, afu niona jamaa hapo. Okay. Yes ndo msagaji? Yes. Sasa msagaji waga maungaunga aweze kakaa kama hivi alivyomkaa jamaa. Maunga kama yamepakwa vile yani baba. Yaani kama amepaka hivi. Fresh. Let's go. Acheki, sio hapo. Yeah. Yamepakwa. Kama amepakwa vile. Na mwanetu yani ametuzuga flani. At least kidogo angekaa mle ndani akafanya mambo ya uhalisia, okay? Ule unga wenyewe. Kuna tofauti wa ule unga kudondokea na ule unga wa kupaka. Huu ni wa kupaka, sio wa kudondokea. Let's go. Jay, ni amazing sana, okay? Ye leo tulikuwa na reaction ya ngoma kutoka Grand Music, okay? Ambapo inaenda kwa jina la Nimosa'A. Ye, ni kazi ambayo right now inaendelea kufanya vizuri lakini tuliona sio kesi tuishi nayo kwenye reaction. Naona tufanye ukaguzi fulani upate kujua yale ambayo ulikuwa unajui. Asante sana ndugu mtazamaji Alobo Vibe. Hii ndo familia yangu mpya so nitaishi nao kwa muda mrefu sana. Ukisikia kipindi cha Kideo lazima uone brothers from another mother. Ye, asante sana ndugu mtazamaji Alobo Vibe. Ciao.